Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Na itaweza kufahamika kwamba ni afueni kwa wakenya baada ya kukua kwenye curfew kwa muda mrefu, ambayo curfew huwa inaanza kuanzia muda wa saa 10 asubuhi mpaka saa 4 za usiku. Naye rais wa Jamhuri ya Kenya akiwa maeneo ya Karatina ameweza kusema kwamba hivi karibuni curfew inaweza kutolewa, na aliweza kusema hivi: in the days to come we will look at it. I am working and very soon you will hear it. I do not want to speak too early, but very soon. You need to also protect yourself from the disease so that when we reopen there is no more deaths and you'll be free to live as you want. Kwa hivyo, ayo ndo maongezi ambayo rais wa Jamhuri ya Kenya ameweza kuongea kuhusiana na curfew. Kwa hivyo, tunaweza tarajia hivi karibuni rais ataweza kutoa ile curfew na wa Kenya waweze kurejea yale maisha yao ya hapo awali. Asante sana kwa kuwa unafuatilia Stanley the Prince TV. See you in the next video.